Namna hiyo msikilizaji na mtazamaji wetu wa jadi yetu, karibu na nianze kwa kukusalimia. Amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Rokoko Ro Uominige wa 786, himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwa namba za simu zifuatazo. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kwa kuanza na alama ya kujumlisha 255-747-088-500. Kwa wewe uliopo Tanzania, anza na 0747-088-500. Tutumie ujumbe mfupi au tutafute kwa WhatsApp, tukunganishe kwenye magrupu yetu ya jadi yetu, na huko utapata masomo mengi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Rokoko yanapatikana YouTube, andika jadi yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu. Na chochote kile unaweza kuuliza kupitia kwenye YouTube channel yetu kwa kucomment kwenye somo husika, na Mwami Rokoko atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja tuende tukamsikilize Mwami Rokoko kwenye somo la leo. Mwami Rokoko, karibu. Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi. Namna hiyo msikilizaji wa jadi yetu, nianze tu kwa kusalimia. Amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Rokoko Ro Uominige wa 786, himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwenye nambari za simu 0747-088-500. Narudia 0747-088-500. Tutumie ujumbe mfupi wa maandishi ama tutafute kwa WhatsApp, tutakuunganisha kwenye magrupu ya jadi yetu, na huko utapata masomo mengi zaidi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Rokoko yanapatikana YouTube. Ingia YouTube, andika jadi yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na chochote kile unaweza ukauliza kupitia kwenye somo hilo husika, na Mwami atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja basi twende tukamsikilize Mwami kwenye somo la leo. Mwami, karibu. Asante mwalimu kwa kuhitaji maelekezo ya ibada. Hatua ya kuabudu Mungu baada ya mtu kupewa elimu na kujua Mungu mwenye vyote ni yupi, hatua hii ni ya kusikiliza kwa umakini, kwa sababu watu wengi wana itilafu na hasara hizi nataka niziongelee hapa. Kwa kutojua namna ya kusimamia linalowafaa. Ukiona nimetoa mchanganuo mkubwa ili mja utokee kumjua Mungu, na mpaka mwisho wa siku ukafikia kumjuaga Mungu baada ya wewe kumjua Mungu, unapasa ufanye taratibu zake ili unusurike ndani ya maisha yako. Inakulazimu wewe ndio ujilazimishe kufanya ya Mungu, huku ukiwa umesimamia maelekezo ya mimi, himu ya kuishi kwa waja. Ukiona uko kinyume na maelekezo niliyoyatoa,
ujijue wazi wewe, utakuwa umemjua Mungu. Lakini wewe hauwezi kumaanisha kwa Mungu, kwa sababu maana ya Mungu inaanzia pale kwa mimi niliposema na kusikiliza na kuyaishi yote niliyoyasema. Ukiona umejua Mungu alafu ukaingia humo kwenye ucha Mungu, alafu ukawa bize kubuni mambo yako ndani ya huo huo ucha Mungu, utaharibikiwa kwa vitu vingi, kwa sababu ninapokuwa nimesema ujue iko sababu imenifanya niseme, na liko jambo lilifanya mimi niseme haya ninayoyasema kwenu kama watu. Watu wengi utawaona wanajua taratibu za Mungu kwa kuzisoma kwenye kitabu, lakini ukiwauliza ni namna gani wanazifanya kwa kujipambanulia mambo yao, utagundua wengi hawajisimamii kwa dhati kwenye mambo wanayoambiwa, wakiwa wanahisi imani ya kimungu ni kama imani za kipotevu walizotokea, kwamba unaweza ukamuamini Mungu na bado ukaenda kushiriki roho za kipotevu kwenye ucha Mungu. Hivyo vitu havipo. Kwa hiyo hili ni somo la kusikiliza kwa umakini sana. Ukiona umepewa taratibu za Mungu, uwe unajijua wazi, umepewa agenda za kumwabudu Mungu, umepewa na agenda za kumtii Mungu. Uwe unaelewa hicho kitu. Na ukimtii Mungu, maana yake uachane na roho zote za kipotevu, usimame na hatua za kimungu, ambazo roho za kimungu kiusaidizi nazo zipo. Roho za kicha Mungu, kwa maana ya wacha Mungu waliyekufa huku akiwa wanaujua ucha Mungu, ukionyesha kwenda kutii roho zingine za imani nyingine yoyote, ima za mambo ya za mizunguko ya uganga na heka heka zake, hapo unatasminika wewe kwenye hizo roho kuwa hauziamini na hata Mungu haumuamini. Tofauti ya wewe na uo ucha Mungu inaanzia hapo. Ndugu yangu, ukisikia neno imani, imani ni kukabidhiwa kwanza maelezo yanayokufaa, kisha uyatii hayo maelezo yanayokufaa ili yakusaidie. Usiendi kutaka kujua maelezo yanayokufaa
alafu ukaenda kuchanganya na vitu visivyofaa, alafu utegemeage tu hayo ya Mungu yakaage kukusaidia. Hii athari iko kwa watu wengi hawa ambao tayari wanakimbilia kujua ucha Mungu halisi baada ya kutoka kwenye imani tofauti za kipotevu. Imani hizo za kipotevu ukienda tu kwa waganga ima wachawi, bado kwao ni sawasawa, na bado hizo roho zinaendelea tu kufanya ya kwao, kwa sababu roho zile huwa zimeisha jihesabu kuwa imani za kipotevu na vitu vya sintofahamu kama roho za uganga huwa ni kitu kimoja. Hilo ndo la kukaaga kujua. Kwa hiyo ukiwa kwenye imani za mapokeo, ukashinda ukakesha umo kwa waganga, moja kwa moja ni kama uko sawa, kwa sababu wote ni upotevu. Ukijua Mungu, mambo yoyote yanayohusisha roho, kwa maana yaliyokwisha acha mwili, ukisimama kimungu kwa kumuamini Mungu na kuamini niliyokuambia himu ya kuishi kwa waja 100%, wewe jambo lolote ndani ya ucha Mungu linakusaidia. Lakini utaona ndugu na jamaa wengi, ibada ya emonozi hapo wanayo, lakini anataka kuombaomba ibada za kila mara. Mtu anakesha anataka kuomba ibada, mwalimu nipe ibada fulani nifanye, mwalimu nipe ibada fulani nifanye. Hii ni alama ya kumuonyesha mtu asiyemwamini Mungu. Kama kuna ibada yako binafsi imewekwa ndani ya emonozi, ambako unakutwa na shida, emonozi imechanganua namna ya wewe ufanye, unataka ibada gani nyingine ambayo iko kinyume na hiyo? Kwa sababu ukisema unataka kufanya ya kwako ambayo ni binafsi, emonozi ni ibada binafsi. Ibada binafsi maana yake uweke haja zako binafsi, usimame katika mema huku ukiwa binafsi kwa kutatua ya kwako. Lakini utamwona mtu ana kitabu, utamwona mtu ana maelezo, lakini anataka akeshe kwa wacha Mungu kukaa na wauliza nifanye ibada gani, nifanye ibada gani, wakati ibada maksusi kimungu imewekwa pale kwamba unapokuwa na mambo yako binafsi, fanya hatua binafsi zilivyoelekeza kwenye emonozi. Jambo lolote katika kulifanya lazima utengeneze imani nalo, ndio linakusaidia. Ndugu yangu, jambo lolote unalolijua wewe lazima utengeneze imani nalo hilo jambo, ndo liweze kukusaidia. Hili ndo jambo la kujua. Ukitengeneza mashaka na jambo lolote, jambo la aina yoyote haliwezi kukusaidia.
Ndiyo maana unaona kuna watu wanaamini uchawi kwa asilimia mia. Na wanakuwa wachawi, wanadhuru watu kwa asilimia mia moja. Nye mnaodhuriwa nye. Na baada ya nye kumjua Mungu nye. Nye mna asilimia ngapi kwa Mungu? Wale wana asilimia mia ndiyo maana wanawadhuru nyinyi. Nyinyi pia mna asilimia ngapi kwenye Mungu mpaka na nyinyi muweze kuwatawanya na kuwadhuru wale? Unakuta mtu yuko kesha na ibada za maulizo kwamba nilimuuliza mwalimu fulani akaniambiaga kitu fulani. Unakuta kajirundikia ibada nyingi ambazo zote hana uwezekano wa kuzifanya. Ndugu zangu, huo ni ujinga mkubwa sana. Na mimi nautolea somo maksusi ya kwamba ukiona hauna asilimia mia moja za kuamini maelezo uliopewa ya kimungu, bora hata hizo ibada usifanyagi. Ukiona imani yoyote inatoa maelezo yake, maana yake hapo ndo inajipambanua kwa muumini wa imani hiyo. Ili yale maelezo ya kushibishe, yakisha kushibisha utoke kuyaamini. Ukisha yaamini uyaishi. Sasa wako watu ndani ya uovu, lakini wameuamini asilimia mia, na ya kwao yanafanyika baada ya wao kujijua ni waovu na wanatii kwa asilimia mia. Hapa ninasema na nyinyi watu viberenge ambao kila kukicha unakuwa unataka kitu kipya, wakati kile kile cha zamani ulichopewa hauna uelewa wa kukifanya na wala haujawahi kukifanya kwa ufasaha wake. Najua wengi mnanielewa. Na wengi kwangu niliwakataza. Unataka kuja kufanya hiki, kufanya kile. Maulizo mengi wakati mambo yote kwenye nakala yapo. Huu ni upotevu. Huu, ndugu zangu, ni upotevu mnaouleta ndani ya kuishi kimungu. Ukiwa ni wewe mja, basi ujijue una upotevu akilini mwako. Lazima ukae mwenyewe kujichunguza, ujitazame una akili mbovu kiasi gani. Maelezo ya Mungu ilikuwaje ukayakubali mpaka ukakubali huyu ndi Mungu, na hatua zake ukaelekezwa, na wengi wanasaidika kwenye hayo hayo ya kimungu baada ya wao kuhakiki na kujua huyu ndi Mungu. Sasa wewe ulozoea kutangatanga wewe, hatua chache inakueleza wewe ulozoea kutangatanga, hakuna jambo lolote linaweza kukusaidia. Narudia tena, ukiamini Mungu ujue ziko roho za kimungu. Roho za kimungu ni wale wacha Mungu walioishi kwenye fani za aina tofauti, wanaotaka kukuona na wewe unaamini Mungu kama walivyomuamini wao. Alafu hao wacha Mungu kiroho wanakuona wewe uko bize na mambo mengine ambayo sio ya kimungu,
alafu unataka kujifanya kuwa paa mbili asubuhi, paa mbili jioni kwamba wewe unamtii Mungu. Zile roho zinakuona kwamba wewe ukiamka unajua ni paa mbili, hiyo ndio kumtii Mungu. Paa tatu jioni umekwenda umemtii Mungu. Alafu umetokewa na jambo fulani la kuishi, umekimbilia kwa mganga fulani aende kukusaidia jambo la kiroho, unashindwa kukaa saa kujiuliza, wewe ulimjuaga Mungu ili iweje? Yaani muda ulo uchukua ukakaaga kumjuaga Mungu mwenye vyote, nguvu alizo nazo, maelekezo niloelekeza himu ya kuishi kwa waja, na namna nimevyoishi na mazingira nilowachanganulia ndugu na jamaa, wewe umeachukuliaje hayo maelezo? Yaani umeachukuliaje, na kwa nini mtu mwingine yoyote asiwe na hayo maelezo? Akili yako ikirejea kwenye ufasaha inakuambia kwamba unakosea mazingira, unajikosea na wewe mwenyewe, na mwisho wa siku unamkosea mpaka Mungu mwenye vyote. Sasa hatua ya somo hili inatuambia ambao tumemtii Mungu, tujue wazi kwamba kuna taaluma za majukumu ya kimwili, hizo hazitatuliwi kiroho. Ndio maana nikazitolea maelezo. Umevunjika mkono hapo, nenda kwa wanaounga mkono kwa taaluma ya kuunga mifupa. Ni taaluma inaugusika kimwili. Hospitali pale, wanakuvika hogo lao, wanafanya moja mbili tatu. Ni taaluma inayogusika kimwili. Ukienda kwenye hatua ambazo sio za kimungu katika agenda za kiroho, wewe tayari tangu siku hiyo wewe haumuaminigi Mungu. Na tangu siku hiyo, kama ziko roho zilisimamia hatua ya uishi wako na mazingira fulani, wewe unakuwa umetengeneza chuki na roho hizo. Yaani kwa nini ujuage Mungu? Afu kwa nini uwe mshenzi unaenda kufata ushenzi, unaudhuru watu kwa ushenzi, alafu wewe unakwenda kuutii kwamba huo ushenzi ndio ukusaidie wewe mcha Mungu? Najua wacha Mungu mnanielewa. Kwa hiyo kisikia tunaongelea ucha Mungu, na ninaongelea ucha Mungu, mwe mnajua naongelea kumuamini Mungu ambaye sio kiumbe, ambaye agenda zake alizifanya kwa muujiza wake, na muujiza wake ukanukuliwa na roho ambazo ziliujua huo muujiza, na ajizi zake zikabaki kusaidia ndani ya viumbe kwa walio tii kwa asilimia 100%. Utiifu kwa Mungu unataka utekelezaji pia kwenye ya Mungu. Najua hili mnaelewa. Na mtu yoyote ambaye anajijua amekuwa ni mcha Mungu, akae ndani kwake mwenyewe, alisikilize somo hili kwa umakini, ajitazame, anafanya ya Mungu ima anachanganya hoja zilizoko ndani ya dunia na kuziishi huku akiwa tayari amejua Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, ukitaka kusaidika kazini kwako ya kwako yaende, fata maelezo ya kimungu, lia kwenye ya kimungu, garagara kwenye ya kimungu, na kutokuwa kinyume na mimi niliosema ucha Mungu.
ukienda kugaragara pale, ukalia kwenye maneno ya kimungu na hatua zake, alafu huku wewe umekengeuka kwenye haya niloyasema, ima mimi niloyosema wewe ukaniita mimi ni mtu mbaya, alafu wewe ukajifanya ndo umeupata uzuri nje na mimi, wewe umeharibikiwa. Na ndio sababu ya mimi kutoa somo kwamba yuko mwami na yuko mwalimu. Mwalimu yoyote na mhalimi yoyote, wewe ni rahisi kupata uovu mle na ujinga. Kwa mimi mwami, kuhusu ya Mungu hauwezi kupata la ujinga hata moja, na wala huwezi kupata itilafu hata moja kutoka kwangu. Ndio maana utasikia msemi ni mmoja ambaye nipo, alafu wasemaji ni wengi ambao tunapasa tuungane na huu usemi kuishi ufasaha. Ukiona ambaye yuko kinyume na usemi huu, moja kwa moja huyo amebuni ya kwake, na ni kundi la waongo na washenzi walojiingiza kwenye ucha Mungu kuwaektia wengine kuwa na wao ni wacha Mungu. Alama ya kumuona mcha Mungu halisi ni yule kwanza anayetii niloyasema pasina kuyumba. Ukimuona anayeyumba kwenye haya niloyasema, huyo uaga sio mcha Mungu. Huyo uaga ni wale toratora ambao waliingia ndani ya jambo kwa lengo la kuja kuwavuruga wenye jambo. Sasa mcha Mungu unayevurugika kwa mtu mwingine ambaye si mwami, wewe akili huna. Eti kaja mtu na mahoja yake, kakuvuruga, ukaacha ukweli, ukaenda kuishi kwenye hayo mahoja yake. Ndiyo maana si tukaambiwa hoja ni moja kimungu. Na walio wengi wanakiri na kutii kwa hoja hiyo. Na unaona hoja hiyo inawasaidia. Ukitengeneza shaka tu, tayari wewe umejitengenezea kreki ndani ya kuishi kwako. Ukimuamini Mungu kisha ukatengeneza shaka, umetengeneza kreki na mambo yako yote yanaingia shaka. Nawe unakuwa si mcha Mungu halisi, unakuwa ni muharibikiwa ndani ya ucha Mungu. Na wako wacha Mungu, nina majibu nao, ambao wamesimama 100%, na utaona wengine ni watoto wadogo kabisa. Kiumri ni wadogo sana, lakini utaona kijana amesimama, anafanya shughuli zake, anachukua agenda zilizoko ndani ya ibada zake, anafanya ya kumtatua yeye. Yako mambo ya mtu unayatatua wewe kwa kulia kwenye ya Mungu kupitia emonozi. Ile emonozi weka haja yako ambayo inakutatiza mbele yako wewe kupambana nayo. Isikokuwa iwe kwenye tija inayostahili hiyo haja. Kwa sababu kuna mtu anaweka haja ambaye haja hiyo haina tija na anachokifanya. Haja zisizokuwa na tija, watu wengi wana ujinga mkubwa, wana mambo mengi ya hovyo. Mtu anaweza akakaa akaweka haja anataka dunia iwe ya kwake. Wewe kwa akili ya kawaida unaona inawezekana? Hiyo ni haja bado mtu kaweka. Lakini kaweka haja ambayo haina tija ya yeye kuiishi. Kwa hiyo iko haja ambayo ina tija ya wewe kuiendea na kuiishi. Hapa ndo kukawekwa beti sasa kwa niaba ya mnani asimamie haja yake namna gani.
pamoja ibada unafanya wewe binafsi, lakini unapata mashauri kwa wanaokuzidi, na ndio maana ikawekwa hoja ya beti kwa sababu ya kuomba shauri kwamba haja hiyo ulioiweka sio sahihi. Haja hiyo uloweka ni sahihi. Kwa sababu wako watu wanaweka haja zisizo sahihi, alafu wanataka wakamuombe Mungu kwenye haja zisizo kuwa sahihi. Kwa hiyo haja zisizo kuwa sahihi zinachanganuliwa hapa betini ili mjue haja sahihi inaombwa namna gani haja hiyo. Najua waalimu na wahalimi somo hili mtakaa kulielewa kwa dhati ya kuishi, ya kwamba ukijikuta tu unachanganya maadili ya kiroho, wejijue utaharibikiwa sana, na huku ukiwaga unasali paa mbili, paa tatu asubuhi na jioni. Utaharibikiwa sana na maisha, utasongwa na mambo mengi ya hovyo, na utajikuta wewe ni zaidi hata ya wale machakamoge walo uchagua uchakamoge kwa kutaka. Kwa utaona kuna mtu anakuambia ye ni mcha Mungu, lakini tazama yake yanaharibika kwa kiwango kikubwa. Mwe mnajua wacha Mungu hawa ni wenye shaka vichwani na dhana za hovyo, na ni wachanganya mambo yasiyo stahili ndani ya huu ucha Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu huwa ukubaliani na watu wale kwa kuwaterekeza. Kwa hiyo nyote mkae msikilize na mjue kwamba neno hili ndi nguzo kwenu, na mkae mnajua wazi kwamba ucha Mungu haupaswi kuchanganywa kwenye maadili ya kiroho. Ucha Mungu unabakigi kuwa ucha Mungu, na roho za kicha Mungu ni msaada ndani ya wacha Mungu. Maisha ya kimwili ni majukumu, tunasaidiana nani kaharibikiwa sehemu gani. Hivyo ni washukuru ndugu wanajadi na wana hoja mbalimbali pia. Majibu halisi yako hivyo, na huo ndio ufasaha wake. Twi tabele ochi. Longe batana. Eko. Msikilizaji wa jadi yetu, nadhani umesikia kwa umakini kabisa. Acha nikukumbushe tu kwamba ukihitaji somo hili unaweza ukatutafuta kwenye 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Popote pale duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia jadi yetu. Sambari ndo siku yetu kamili, kwa kumsalia Mungu ndani ya wiki. Kwa wachangu siku zote fanya yako, lakini siku moja ni muhimu kwa ajili ya mambo ya kimungu. Faida yake kujua hatua ya kuendelea kuishi. Ukipuuza hasara za dunia utazipata, na hasara mbele ni unako kwenda utazipata. Mema ya wazee tutayapata sambari. Mema ya wazee tutayapata sambari. Mambo mengi kuachana na mabaya, kushikana na mema. Asili yetu pia imesema mema ni ya msingi, kwa kuwa ndio mwendelezo wa kuishi. Tusipuuze jema, kwa sababu lenyewe ndo nguzo ya kule.
kulea watoto wetu. Mema ya wazee tutayapata sambari. Mema ya wazee tutayapata sambari. Hawana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Mema ya wazee tutayapata sambari. Msikilizaji wa jadi yetu, nadhani umemsikiliza Mwami Rokoko kwa umakini mkubwa sana. Acha nikukumbushe namna ya kutupata endapo ukihitaji somo hili. Tutafute kupitia namba hii. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500. Na ukiwa ndani ya Tanzania, anza na 0747 788 500. Popote pale ulipo duniani, tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Rokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia jadi yetu. Tukaribie Lubunga kwenye mema ya wazee kimungu. Mema ya wazee tutayapata sambari. Mema ya wazee tutayapata sambari. Hawana wote kusali kwa Mungu. Sambari ndo siku yetu kamili kwa kumsalia Mungu ndani ya wiki. Kwa watamu siku zote fanya yako, lakini siku moja ni muhimu kwa ajili ya mambo ya kimungu. Faida yake ni kujua hatua ya kuendelea kuishi. Ukipuuza hasara za dunia utazipata na hasara mbele ni unako kwenda utazipata. Mema ya wazee tutayapata sambari. Mema ya wazee tutayapata sambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu. Wamehusia mambo mengi, kuachana na mabaya, kushikana na mema. Asili yetu pia imesema mema ni ya msingi, kwa kuwa ndio mwendelezo wa kuishi. Tusipuuze jema, kwa sababu lenyewe ndo nguzo ya kulea watoto wetu. Mema ya wazee tutayapata